chukua nisubiri chap chap sasa chukua kama anachelewa. Basi nisubiri basi uhakika nani kwa kanzu. Basi poa mimi. Eh ya. Ah tena huyu hapo mimi. Si ndio hii fresh. Eh. Eh mimi hapa chapo kunavulia. Ah ah. Mimi. Anaofanya. Sitakuwa. Ukunguta kama umesikia na vumbi. Eh sisi tumetoka batini. Eh usimuone kanzu imenyoka kabisa unakunguta nini sasa? Basi au unaona na vumbi? Yaani kale chapo. Wewe hivi unachana, unachana. Yaani vitu kama hivi unafungua kistaarabu. Sio unanielewa umeona ilivokaa hivi. Kistaarabu, unatumia ustaarabu kwenye kuvaa, unaona? Naingizia huko. Simple. Kofia una? Kofia? Kofia una? Kofia sina lakini nitapata. Ah, wewe. Wewe kofia unayo huko? Hadi nitapata kule kwa mbele. Sasa unavaaje kanzu kama hii bila kofia? Unavaaje kanzu? Kofia singeenda kuchukua hata kwa mbele. Wewe ukavaa hiyo unakuwa uhuni sasa bwana wewe. Hiyo unakuwa uhuni. Eh? Sasa ndo unaanza kuvaa kanzu hii. Sasa usindapitia pale kwa jei chap chap atanipa. Yaani kitu chochote una, una kofia, una sendo? Hapana bwana, hii kanzu unaweza kuvaa kiuniuni bwana. Basi ngoja nifike nikupe vile vile nikukupa chafi. Hii sikupi. Nikifika pale kuvaa. Siwezi kukupa, uwezo kuvaa vitu una vest. Basi na ikunje. Una vest. Si ndio ndio. Unaona sasa inakuja maswala ya jasho basi bwana. Sasa na anga. Yaani hii na ikunja naenda nayo. Nikifika ule nitapata sendo. Yaani kitendo cha kuikunja tu. Kitendo cha kukunja hii utakuja kuichana. Yaani wewe sio mstaarabu utakuja kuichana staki. Wewe bora ungekuwa na bagarashia ungekuwa na viatu vya kuvalia kanzu. Wewe unakuja na midude yako rafiki yangu utafikia unaenda kwenye shughuli. Hiyo sio kuvalia midieje hiyo.